Katika tafakari yetu tunafikiri kati ya mengine mengi mambo yafuatayo yalisababisha maandamano. Kwanza, usalama. Kumekuwepo na matukio ya waziwazi ya mauaji, utekaji, kupigwa na kuumizwa kwa raia bila kuwepo na nia thabiti ya kukomesha maovu hayo ambayo ni kinyume na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha kwa mujibu wa sheria. Na pili, demokrasia. Kukosekana demokrasia ya kweli ya namna ya kuwapata viongozi, jambo hili limekuwa kilio cha muda mrefu cha taifa letu na halijawahi kupatiwa uvumbuzi tangu 2016. Utendaji ya tatu na baadhi ya mihimili ya dola. Kwa kuchambua maandamano, Baraza la Maaskofu limeng'amua kuwa hasira ya wananchi imechochewa pia na kukosekana mahali pa kupeleka na kufanyiwa kazi malalamiko yao pale haki zao za msingi zinapokiukwa. Hii ni kinyume cha utaratibu msingi wa Baraza la Umoja wa Mataifa katika kutumia nguvu na silaha za moto ya mwaka 1990 ambazo zinashauri kwamba silaha za moto zitumike tu kama hakuna njia mbadala ya kulinda maisha. Hata katika vita huwezi kutumia kila aina ya silaha. Nini kifanyike ili kuponya taifa letu? Taifa letu limeumizwa na ni hatari, linaweza kugawanyika zaidi. Sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunashauri wale wote wenye dhamana ya kutuongoza wazingatie mambo yafuatayo ili kuepusha vurugu na mauaji yasitokee. La kwanza, viongozi wenye dhamana. Mamlaka zinazohusika ziendelee kulaani mauaji yaliyofanyika na kukiri ukweli kuwa hawa waliouawa ni ndugu zetu. Jitihada za makusudi zifanyike ili haki na ukweli itawale tena katika taifa letu. Mwenyezi Mungu anatoa onyo kali kwa watawala wasiotenda haki. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Mithali sura ya 16 mstari wa 12. Mwanzo wa uponyaji wa taifa letu unahitaji kukubali na kukiri makosa. Namba 2, kuwajibika. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote wawajibiki au kuwajibishwa na mamlaka zao za uteuzi. Hasira ya wananchi ipo katika kuona hakuna anayewajibika kwa matendo maovu waliofanyiwa raia. Bwana Yesu anatufundisha, nayo hiyo kweli itawale uhuru. Yohane sura ya 8 mstari wa 32. Namba 3, uchunguzi. Kwa kuwa jambo hili limesababisha maafa, tunashauri ufanyike uchunguzi utakaowashirikisha wadau wa ndani na nje. Wadau tunaowapendekeza watoke kwenye tume huru isiyofungamana na upande wowote, kama jumuiya na taasisi za kimataifa, taasisi za dini, asasi za kiraia na wataalamu wa haki na mambo ya kidemokrasia. Na serikali yetu iwe tayari kupokea na kufanyia kazi ripoti watakayotoa. Hii inaweza kuwa moja hatua muhimu ya kuponya taifa letu. Namba 4, maisha ya uadilifu
na uwazi ya viongozi. Tunahimiza viongozi wenye dhamana ya kutuongoza waishi maisha ya uadilifu, uwazi, ukweli na uwajibikaji ili kujenga misingi ya kuaminiana. Namba 5, waliokamatwa. Wale wote waliokamatwa kwa hila kabla, wakati wa uchaguzi, hata baada, na kuwekwa mahabusu au pasipojulikana, waachiwe huru na bila ya masharti yoyote. Namba 6, katiba mpya na utawala wa sheria. Katiba mpya na utawala wa sheria vimekuwa kilio cha muda mrefu hapa nchini. Mchakato wa katiba mpya yenye kujali utu, usawa, haki, ukweli kwa wote uanze kwa kushirikisha wadau wote, ili tusirudi tena katika machafuko na nchi iongozwe katika misingi ya utawala wa sheria. Kusikiliza wananchi. Siku zote ni vizuri kuwasikiliza na kujali matashi mazuri ya wananchi. Watu wasiposikilizwa watazungumza kwa namna wanayojua wao. Namba 8 na mwisho, sala. Tunatoa mwaliko kwa wananchi wote wa taifa la Tanzania kuendelea kusali na kuyaweka haya yote mikononi mwa Mungu. Tuendelee kusali ili kuiombea haki, ukweli, amani na uponyaji, ili nchi yetu iendelee kukua tubaki kuwa wamoja. Waliofiwa wapate tulizo, walioumizwa wapone na kurudi katika maisha ya kawaida na kwa ndugu zao. Nasi tuombe ili kujenga umoja wa kitaifa kama Yesu anavyotukumbusha, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Yohane sura ya 17 mstari wa 22. Hitimisho. Tukumbuke kwamba risasi hazikuwahi kunyamazisha watu, kwani vifo huhamasisha vifo zaidi. Wenye dhamana ya kutuongoza watumie hekima na kutafuta muda wa kusikiliza, ili tuwe na mwanzo mpya. Raia wawe na uhakika wa uhai na usalama wao, ili kurejesha sura nzuri ya nchi yetu. Tunazidi kuwaombea majeruhi na wagonjwa wapone, na marehemu wapate tuzo la milele. Raha ya milele uwape, Bwana, na mwanga milele wapumzike kwa amani.